Hii silaha tumewapa kwa masharti maalum. Hatukuwapa la silaha kwa ajili ya kutishia Watanzania. Tukibaini umetishia Watanzania kama alivyofanya yule kijana, hatujui ugomvi ulikuwa ni nini, lakini je, kama ni kweli yale yalikuwa yanaelezwa, je, alikuwa na sababu ya kutoa silaha kutishia mwenzake? Kwa hiyo kimsingi mtu anapopewa silaha hakisha kwamba unafuata yale masharti. Usipofuata masharti la kwanza ndio kunyang'anya silaha, lakini la pili kupeleka mahakamani. Na tatu tutamuomba Mungu atusaidie tukufunge ili ukirudi nyumbani kwako kwa mke wako au kwa mume wako uwe na adabu ya kufunga zile silaha. Unasema wewe unasema unatoa bunduki. Wewe umesema unatoa bunduki. Nakwambiaje? Hii silaha tumewapa kwa masharti maalum. Hatukuwapa la silaha kwa ajili ya kutishia Watanzania. Tukibaini umetishia Watanzania kama alivyofanya yule kijana, hatujui ugomvi ulikuwa ni nini, lakini je, kama ni kweli yale yalikuwa yanaelezwa, je, alikuwa na sababu ya kutoa silaha kutishia mwenzake? Kwa hiyo kimsingi mtu anapopewa silaha hakisha kwamba unafuata yale masharti. Usipofuata masharti la kwanza ndio kunyang'anya silaha, lakini la pili kupeleka mahakamani. Na tatu tutamuomba Mungu atusaidie tukufunge ili ukirudi nyumbani kwako kwa mke wako au kwa mume wako uwe na adabu ya kufunga zile silaha. Unasema wewe unasema unatoa bunduki. Wewe unasema unatoa bunduki. Nakwambiaje? Wewe unasema unatoa bunduki. Pasue mimi muniku nimezalao siku moja, nitakufa siku moja. Pasue bunduki yangu. Mimi sisogei. Pasue. Haina shida, pasua mimi mzenge. Pasua mimi kwa hapa. Sikai.